kutoka Tanga. Amiri Matumla, huyu anatoka kwenye familia ya kipaji cha ngumi. Taona leo. Huyo Amiri Matumla, mtoto wa Snake Man, Rashidi Matumla, yuko hapo kwenye kona. Yuko na Dr. Mashine Mbaruku Heli kutoka Gombs United. That's love. Gombs. Abeli Kisusi, Rashidi Matumla. Taona pale. Wote hao mabondia legendary. Second. Yeah,
I
Round ya tatu imemalizika. Zawadi namba moja. Modest Rashidi ametoa red corner 38, blue corner 37. Habibu Mkarafu ametoa red corner 39, blue corner 37. Ibrahimu Kamwe ametoa 39 red corner, blue corner 37. Mshindi kwa majaji wote watatu.